Naitwa Sister Kuruthu Mkudra, nafanya kazi maternity block neonate ICU. Nimefurahi sana kupata hii training ya leo, imenifunza vitu vingi sana. Kwanza imenifunza niwe na ukaribu na wagonjwa na niweze kusikiliza mahitaji yao, niweze kuchukulia mgonjwa kama mgonjwa. Kila mgonjwa ana tatizo lake, niweze kumsikiliza kwa ukaribu. Pia imenifunza kufanya kazi kama teamwork. The way tunavyofanya kazi kuanzia daktari, nesi, mfamasia, walinzi, kufanya kazi kama teamwork inatusaidia kuboresha sana utendaji wetu wa kazi. Pia imetufundisha tukifanya kazi vizuri na kutoa customer care nzuri, itaboresha hospitali yetu na kutangaza jina la hospitali, na pia tutapata mapato mazuri na kutangaza jina la hospitali. Nashukuru.